kama gets ngapi by the manzi 1000 eh at least kwa songa sasa hii manzi 27000 manzi tutafika tu so kasi Japan kutokolea hapa hivi Japan tri so super 7000 sura tu kwa simu yangu enda hivyo kachangishe wewe eh ndumie kwa simu wewe ukachangisha huko hiyo enda kwa ile house namba huko juu ule na kwa gamdoti ule huko juu ile nyumba huko juu. You can't go to the house. Always it was so much. I love not to how much. You know, to lay a soap when you are. But Sassy under the one. What's a guy is so much? Go be a man who is going to see who I'm to attend. So far to the picture, 27,000. Where does he want that? Sassy, you need to get 20. 20. By Johnny, that one may later. 20. Nacho kusema mungu itikia na jina angu, ni mimi nimetua 20, umetua ngasi. Hiyo moja, kuna venye tu ndafanyi. So moja? Yesa, weche kifanyi hivi. Fanyi aje, hido. Ojo sayo tunachanga suu. Sikize ni kuambie, fanyi aje. Sikwanzu upeleke hii, alafu... Awa hizi tikia, wanda kado yote. Kwanza peleka hii, kwanza kado yote. Kwanza kado yote pa moja. Wewe kwanza peleka hii. Enda, ele keje huko chini uchenche. Wewe kwanza peleka hiyo. Peleka hiyo. Awe, atuzi peleka donusu. Usi kwa kwa ni kula kichwa yani hata uipesa na tuwa tuma idea za sawa 130 hapana lazima watu wachange hii 130 tao hii ni pesa yangu hapa hivi ee hakuna hakuna changa hii sawa hii sasa hivi panisu tuluwatia last time tunahitaji 130 tao 130 ee hivi mefika 130 sahi. Chuli ni pia 7 ya mwisho ile siku. Imebakia 130 ni wewe. Sasa umepata do mko nao match 25. Ai. Yaani sasa tuko 130 hivi na tunafaa kufika hivi 200. Ndio tunapata. Ebu tumia, ebu tuma tuma. Tuma. Na uhakikishe tu amewekwa vizuri. Wewe ngoja ngoja ile siku shikio kwa atakukuta tu maoni wewe. So acha basi tukaone baada tu view body kwanza. Sisi hata tuone side family peke yake na dini na family peke yake ndakupigia simu. Ndakupigia simu imefika. Ndakupigia simu. Sawa, ndikupigia simu walete. Unasikia? Na mkikuja umbie wewe na wewe behave. Wewe ngoja shaki. Kwa nini unapanga kuniua nini? Nakuua ya nini? Kwa nini mimi ndo nimemuua? Fanya hivi wewe shika. Wewe ndo utakuja kuongea na family, utawapresentia mwenye mwenye changa. Sawa. Lakini mbamba kama unaenda kuongea na family mbona basi suruhusu. Ni family friend yake. Unaona venye hapa mna complicate. Unaona venye mna complicate vitu hapa ndio wanda sisi wapeleka padi wapo manze. Ni ngoje ni wewe nakupigia simu. Ukuje ni kupigia mkuje. Sasa tunakuja tunakuja wapi? Si nakwambia padi family tunapatana nao. Ni mimi na nyinyi. Ah, mnasumbua yani na wanda hapa sisi wamwepe kwa family. Lakini mbamba wao. Na ulipe mahali ni wengine mtalipa mahali. Wewe lakini niulize, huyu jamaa venye amezoea kutukona. Situfuate ni huyu jamaa. Ah, usiseme pia ametukona, ametufanya imefika hapa. Kwa nini hapa? Huyu jamaa mimi simwamini. Wewe kamfanyeni hivi nifuateni, tuende tufuate huyu jamaa. Tuendeni bwana. Sawa sawa. Vitu vingine mpaka hapo hata hata. Twende. Kama matanga bado unakomwa. Hii ndio ilifikia hapo. Mimi na mimi huyu jamaa ndiye. Boss. Eh, hey. Mbamba amekuja. Mbengi. Ha. Kushua? Hamsini. Waja mi siyezi kuchazea manze. Kumo? Siyezi kuchazea, siyezi kuchazea shoni. Mi nakutambua. Niyo familia yao ina pesa manze. Kwa hiko sawa? Yo mali hiko sawa. Yo hato usishuku hiko sawa kabisa. Sawa kani? Mwenyewe yako wapi? Ha? Ye mwenyewe yako wapi? Nani? Si uo mrembo. Mali yangu?
Hiyo ni mali yangu sasa hiyo. Ili hapo. Ah, haina noma. Kakinywaji kinywaji hivi. Nishon majosani likuwa na shughuli manze sasa ungenichangamkia niende shughuli nyingine. Eto nana tu, hakuna pali naenda. Usikue na pressure. Frank. Yes boss. Sunete hiyo mzigo yangu. Oh, lakini si unajua lazima ikuwe paswa. Sawa, sawa, sawa. Mambo anakuja. Ah, sawa. Bamba, you don't want to go. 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 You don't Bomba, when you say to me that, okay. Bomba, I don't know. You might have seen it. Cut it. Umejuani marafiki zako, mimi hata sijawahi waona. Mimi sijawahi waona. Aicy. Mimi na kina nani? Kina nani ndo wapi? Ha? Aicy hujakufa. Ha? Eh? Ani wako. Hata. Hata ni tunakuja na kuja. Ah, wewe. Tulikuwa tunakuja. Umetoka wapi? Ani wako. Ani wako. Namaza nani? Nini ni akina nani? Wewe buka hapo. Hawa ni akina nani? Namaza. Wamesema ni marafiki za shona hapo. Wewe namaza. Kapo. Mmekuja mali pabaya. Sawa. Frank. Yeah. Malizia. Amka. Frank. Apa nanti? Come, Frank. Maliza tu. Maliza.